Kamishna msaidizi mwandamizi Puyo Nzalanisi na ndiye msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na leo hii tumekutana wanahabari wenzangu kwa ajili ya kupata taarifa ya matukio mbalimbali ambayo Jeshi la Zimamoto limeshiriki kwa kipindi kuanzia Januari hadi Disemba kwa mwaka 2021. Na jeshi limekabiliwa na majanga mbalimbali yakiwemo ya moto, maokozi, ajali za barabarani pamoja na mafuriko. Lakini jeshi limeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007, The Fire and Rescue Force Act, pamoja na kanuni zake. Lakini dhima ya jeshi ni kuokoa maisha, mali, ili kukuza usalama wa umma, kupokea miito yote ya dharura, kutoa msaada ndani ya jamii kwa ufanisi kwa mujibu wa mwongozo wa sera ya taifa na viwango vya kimataifa. Sasa kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba 2021, jeshi limekabiliana na matukio ya moto 1803 ambayo yalisababishwa vifo vya watu 32 na majeruhi 145. Lakini jeshi tumefanikiwa kufanya maokozi katika ajali za barabarani, mafuriko kwenye migodi, mashimo ya vyoo, visima, mito, baharini pamoja na maeneo mengine. Ningependa kukazia katika sehemu hii hasa kwa wanawake. Tumekuwa tukipokea miito mbalimbali ya maokozi kwa watoto kudumbukizwa katika vyoo. Sasa niwaombe wanawake wenzangu, turejee utu, turejee dini na si utamaduni wa Kitanzania. Lakini jeshi tutaendelea kufanya utafiti na uchunguzi wa kina kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kubaini hao wote ambao wanafanya vitendo hivi viovu. Tukiendelea, jeshi limefanya maokozi katika jumla ya maokozi 694 yalifanyika. Matukio haya ya maokozi yalisababisha vifo 388 lakini majeruhi 763. Lakini jeshi la zimamoto na uokoaji limebaini majanga mengi ya moto yanayotokana na uzembe, hujuma na itilafu za umeme kwa watu kujiunganishia umeme kiholela. Lakini sanjari na hayo, kwa wale ambao tunaishi uchumi wa wakati, tuna tabia ya kuundika socket hizi, unaweka friji, unaweka redio, unaweka chaja ya simu, una overload kile kifaa. Kwa hiyo hule ni uzembe na ndio kisababishi kimojapo cha majanga ya moto. Tunaendelea kufanya uchunguzi wa majanga ya moto kwenye maeneo yote ili kubaini vyanzo zaidi vya majanga haya. Jeshi la Zimamoto linaendelea kutoa elimu katika maeneo mbalimbali hapa nchini ili kuwajengea uwezo wananchi kupata uelewa wa majanga haya na namna ya kujikinga na majanga haya pale yanapotokea. Aidha, kuanzia kipindi cha Januari mpaka Disemba 2021, tumetoa elimu kwa maeneo 2474 na wamenufaika watu 197,183 wamenufaika kupata elimu hii moja kwa moja, tukiacha wale ambao wanapata elimu hii kupitia vyombo vya habari lakini pia kupitia mitandao ya kijamii. Utoaji wa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto unaenda sambamba na kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya majanga ya moto. Ukaguzi huu unafanyika katika majengo binafsi, kibiashara na yote kwa ujumla wake, pamoja na majengo ya kiserikali. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Disemba 2021, tumefanikiwa kufanya ukaguzi katika jumla ya majengo 19,202. Lakini kipekee napenda kuishukuru serikali, kwani serikali imeendelea kuliwezesha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kipindi cha Januari hadi Disemba na kulipatia vifaa vya kisasa vya kuzimia moto na maokozi kwa ujumla wake, yakiwa magari ya mawili ya kisasa
yako katika hatua za mwisho za matengenezo pamoja na boti tatu za maokozi. Lakini vile vile serikali katika kulijengea jeshi uwezo wa kiutendaji imetoa kibali kwa askari 250 cha ajira. Askari hao tayari hatua za usaili zimekamilika, na iwapo watafuzu mafunzo ya kijeshi wataajiriwa na jeshi hili. Serikali katika kuwapa motisha maafisa na askari imewapandisha vyeo maafisa na askari 925 ambao wamepanda vyeo kwa ngazi mbalimbali. Sasa nini mkakati wa jeshi kwa mwaka 2022? Mkakati wa jeshi kwa mwaka 2022 ni kufanya mafunzo ya ukaguzi na kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto ili kuendelea kuyapunguza majanga haya. Na wasi wananchi ni vyema wazingatie na kufuatilia elimu zitolewazo na jeshi. Lakini ni waombe waandishi wote nchini, waandishi wenzangu, tushirikiane kwa pamoja kuweza kuwa mabalozi wazuri katika kuelimisha umma juu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Mwisho, niwakumbushe wananchi wote kuhakikisha wanapitisha ramani zao za majengo katika ofisi za makamanda wa mikoa wa jeshi la zimamoto na uokoaji ili waweze kupata elimu zaidi juu ya ujenzi ambao utazingatia kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Na tushirikiane kupunguza majanga kwa kupiga nambari yetu ya dharura 114 wakati wote wa majanga ya moto na wakati wote pale tunapohitaji huduma ya maokozi. Na pia tuna kikosi maalum kwa ajili ya maokozi ya angani, high angle rescue. Wataalamu wetu wamesoma, wataalamu wana uweledi wa kutosha, na hivi karibuni kama mliweza kushuhudia katika maonyesho ya 9 Desemba, kikosi hicho kiliweza kutoa mfano kuonyesha namna gani kinafanya kazi katika maokozi ya angani. Lakini umezungumzia swala la ramani. Kupitia taarifa yangu, swala la upitishaji wa ramani katika jeshi la zimamoto ni la kisheria na inaongozwa chini ya kanuni The Fire and Rescue Precaution Plan. Imezungumzia kwamba baada ya mwananchi kupitisha ramani yake kwa mamlaka husika ya TAMISEMI chini ya ofisi ya mkurugenzi, ni lazima iwasilishe jeshi la zimamoto na uokoaji. Lakini nishukuru jambo hili linafanyika kwa pamoja. Hii ni kuondosha usumbufu. Kwa hiyo askari wetu, maafisa wetu wasoma ramani wanafanya vikao vya pamoja na halmashauri wakiongoza na waandisi wa manispaa kwa ajili ya kusoma zile ramani na kutoa miongozi na ushauri wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Kufanya uchunguzi zaidi kubaini kiini. Lakini mpaka sasa changamoto iliyopo ni kujiunganishia umeme kiholela. Lakini vile vile tunashauri kwamba ukaguzi wa ile miundombinu ambayo imejenga yale majengo kufanywa ukaguzi wa mara kwa mara. Nazungumzia unakuta eneo limejengwa siku nyingi halijawahi kufanywa ukaguzi wa wiring system ambayo ipo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja hapo. Lakini kwa mfano halisi unaweza ukaona masoko yetu jinsi yalivyo banana. Hapa kuna saluni, hapa kuna duka. Kwa kila mtu anaunganisha umeme kutoka hapa. Hakuna ile mfumo rasmi wa kusema kwamba tumefuata sheria na taratibu, tumefuata mamlaka husika ya kutuunganishia umeme kwa usahihi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Na niwasihi wananchi, umeme ni haki na serikali imejikita kuhakikisha kwamba kila mtu anapata umeme. Basi tufuate mamlaka husika
ili waweze kutupa miongozo sahihi, kutuelekeza kitaalamu ili tuweze kupata umeme katika sehemu zetu za kibiashara, yakiwemo hususan masoko. Sawa. Umezungumzia uhaba wa miundombinu. Changamoto ya uhaba wa miundombinu, jeshi limejikita kushirikiana na wenzetu wa mamlaka ya maji kwanza kutatua uhaba wa upatikanaji wa maji katika sehemu ambazo ni hatarishi. Sasa tuna mkakati wa kufufua visima, tunaita kitaalamu fire hydrant, visima vya maji. Kwa hiyo tunafufua visima, tunatengeneza visima vipya, lakini tunajihusisha na kushirikiana katika miradi yote mipya ya serikali kuhakikisha katika mipango miji yote vyanzo vya maji vinapatikana kwa urahisi. Lakini vile vile katika hili kutatua uhaba wa miundombinu, elimu tunatoa msisitizo, tunatoa elimu ya kinga tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Nanyi leo mmekuwa mashahidi, askari wetu wanatoa elimu masokoni, majumbani, kila sehemu tumejikita kutoa elimu, hata kwenye maredio, kwenye televisheni, kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo wote wananchi kwa ujumla tuzingatie elimu hii ili taifa letu liwe salama dhidi ya majanga ya moto.